Kwa mahali ya kura. Si tunaenda kupiga kura saizi unajua. Na sasa tu, mambo ya kusema tutafanya inaisha. Sasa ni kura tunaenda. Na kura saizi kusema kweli kwa mkono wetu si wananchi. Na sisi wananchi ndio tutafanya mabadiliko. Na mabadiliko ni sasa. Kama si sasa sasa hivi. Mimi langu ni hivi. Tuko na vijana hata ya bodaboda hapo nyuma yetu. Hizi madawa wakati ndugu yangu alisema mambo ya analaumu hawa watu ya administrator, mimi nataka kusema hawa wamekuja juzi. Mimi nilipeleka CC mwenyewe na county commander, ule CC alienda siwe sahi. Nilipeleka hawa baka mahali zimakete zinauzwa, nikaonesha hawa wakaona na macho. CC Shambi aliona na macho, Kige aliona na macho, na wakashangaa kwa sababu ilikuwa ni zaidi ya vijana 40 ama 200 wanakaa sako wakiwa natumia, wengine wanaweka pesa fuko. Kwa hivyo kwa hawa wameingia saizi, mimi najua wako serious. Bila nimesema ni kweli wako serious. Sisi ile kitu sasa tunataka kusema hivi kwa viongozi wetu, kwa sababu dawa kulevia si lazima ipigwe na hawa, hata tuko na elected leaders ambaye ni jukumu yao ni hiyo. Lakini viongozi wetu wanataka vijana wetu wao wote zuzu watumie madawa ndio ili wasiweze kupiga kura. Kwa hivyo kabla tujalaumu wengine, tunalaumu viongozi wetu zaidi. Lawama kubwa ni viongozi wetu. Sasa hizi watoto wetu wanakosa basari. Basari ya CDF atupati. Basari ya county tulipiga kelele juzi tukapata one financial year, 35 billion. Okay. Bado another two financial year. Tungelitaka hizo kitu. Sasa hizi ukiangalia kuna shida Isiolo. Kuna vijana madrivers. Na mimi nataka kupongeza ofisi ya CC. Kuna vijana madriver ya Isiolo. Driver Association ambao vijana wamekosa kazi kwa sababu ma NGOs wanakuja na magari bali wanaajiri watu ya kutoka hapa. Wacha vijana wetu wako na magari hapa, vijana wako na magari, lakini wale magari za Isiolo hazichaguliwi. Magari za watu wengine kutoka mali ya nje wanakuja wanapewa kazi. Madriver ambao wanafaa kuajiriwa, vijana wetu wamekosa kazi. Hiyo lawama tumepeleka kwa county commissioner na tunashukuru sana wamepokea vizuri. Lakini ukiangalia county government ndio na coordinate NGO ya Isiolo wote. Kumbe shida mali iko ni kwa county government. Wakati hao NGOs wanakuja, coordination iko kwa hawa. Mtu mmoja akiandikiwa kazi hawataka kujua kazi ya watu 40 wengine. Sasa inakuwa wanaweka ile watu wengine ya nje, vijana wetu wanakosa kazi. Na ninafurahi sana na ofisi ya county commissioner tumekubaliana na hawa. Jumanne tutamaliza hiyo mambo yote. Hawa NGO wote wataitwa, vijana wale driver association tukiwa na kinakamu na wenye owners ya magari watakuwa na sisi, na sisi kama contractors wale machama na contractors tutakuwa pamoja, lakini through ofisi ya county ya CC. Lakini tumekosa imani na ofisi yetu ya county kabisa. Sasa kura inafika, wananchi, kura kwa mkono wetu. Kama utafanya blanda, sisi tutafanya blanda. Kama utachukua pesa, sisi tutachukua pesa. Kama tutataka kama kingine tano ya shida, ni sisi. Asanteni, Mungu atubariki. Tuharikishe tafadhali sana. Tutapata nafasi.